Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Jina langu naitwa Waridi. Kama wewe ni mpya katika channel hii, tafadhali naomba usiache kusubscribe. So leo naenda kuonyesha makeup brushes zangu ambazo nimeagiza online. Nimeagiza kupitia KIKUU. I think KIKUU ipo Tanzania, ipo Ghana, ipo Uganda. I don't know, sijui na nchi nyingine, lakini mimi nimetumia KIKUU kuagiza hizi makeup brushes zangu from China up to Tanzania. So nataka tuone, nitafungua tuone nini kilichoko ndani, kwa sababu sijafungua toka nilivyoenda kuchukua. Naomba tukapate kwa pamoja, usiende mbali mpenzi mtazamaji. Okay, na kufungua mzigo wangu nione nilichoagiza nilicholetewa. So, paketi yetu ni hii. Imekuja na bag kama hili. Kwa hiyo tunaanza kufungua begi letu. Okay. Kama hivyo. Oh my god. Oh my god. Guys, jamani, kwa sina makeup brushes nyingi. Nilikuwa nazo baadhi kama mnavyoona. Ambazo ziko 24 zitakuja 24 na kweli zipo 24. Okay. Mnaweza kuelezea tofauti ya hii na hii kweli? Hizi wakati naagiza kweli hii material yake sio mbaya wala sio nzuri sana. Yes, hivi mnaweza kuelezea? Sijaelewa. Yaani sijaelewa. Hebu angalieni. Hebu angalieni. Hii na hii si moja. Yaani dhumuni la mimi kuagiza hizi makeup brushes, nilikuwa nahitaji ya hii fan brush. Pia nilikuwa nahitaji kwa ajili ya foundation. Sasa kati ya hizi, which one is for foundation guys? Which one is for foundation please? Ni ipi ambayo ni ya foundation? Maana sijaelewa. Hebu cheki jamani. Hebu cheki. Mimi sijui makeup brush au angalieni. Naona ziko sawa. Japokuwa hii hapa nyembamba kidogo. Si zote ninapeleka wapi jamani? Yaani mimi naona zimefanana. Angalieni. Hizi ni pia nyingine tena. Look at this guys. Okay, niliyokuwa naitafuta sana. Brush niliyokuwa naitafuta sana ni hii. Hii ni kwa ajili ya concealer. Nataka kuchonga vizuri nyusi zako. Nadhani hizi mbili zimefanana. Kwa moja imechongoka, iko angled. Yote hivi ni kwa ajili ya kupaka eyeshadow. So naona unaweka mbili. Hii ni small fan brush, big fan brush. Hii ni kwa ajili ya ku highlight kwenye cheekbones zako. Okay. Bila ku highlight kwenye pua. Na wapi? Highlight kwenye
chini ya nyusi zako. Okay. Chini ya kidevu. Sasa powder brush hapa ni ipi jamani? Au ni powder brush hapa ni ipi? Naona zote zimefanana. Au guys nyinyi mnaonaje? Au mimi naona maruerue? Mimi naona zote zimefanana. Haya. So, wakati naagiza kulikuwepo na hii na spool. Lakini spool sioni. Guys, hebu angalieni kitu nilichoagiza. Nimeagiza kitu hiki. Alafu nimeletewa hivi. Look at this. Hebu angalieni. Hii ni nini? Nimeletewa hizi eyeshadow brushes na 18. Like seriously, yani hizi zote hizi sasa mimi napeleka wapi zote hizi? Zote hizi mimi napeleka wapi? Hizi. Eyeshadow brushes zote hizi. And most of them hapa naona kama zimefanana. Yani I'm so disappointed sana kweli. Yani kuagiza kitu online it's a risky, but ndo tunajifunza but it's okay. At least hata vimekuja, maana kuna vingine hata viji unaagiza na uletewi na hela umeshatoa, utamlaumu nani? No one. Kuna utakayemlaumu. So guys, I wanted to show you this makeup brushes that I ordered online. Nimetumia app ya KIKUU nikaorder na wao. Maana brush niliyokuwa naitegemea powder, nilikuwa nategemea brush ya powder iwe kubwa kama hii. Na pia angled brush niliyokuwa nategemea kwa ajili ya contour, nilikuwa nategemea iwe kama hii. Kama mnavyoona, ndivyo inavyotakiwa kuwa hivyo. Lakini sasa nimetumiwa brush hizi. There are 3 of them. Maybe this is maybe labda hii ni ya nanili. Maybe hii ndio powder brush. Na hii ndio angled brush kweli. Hivi kweli like seriously hivi. Hii ndio angled brush. Hata tukilinganisha, maana naona ndio inayoelekea. Tunaona kuna tofauti kati ya hii na hii hapa. Haya, hii nyingine ni ya nini? Au hii ndio nanili. Hii ndio ya foundation. Hadi nimeshindwa kuongea kwa kweli. So guys, tumejifunza leo. Unaweza kuagiza kitu, usiletewe kile ulichokiagiza. Pia ukaagiza ukaletewa sawa na kile ulichokiona. Pia ukaagiza na usiletewe kabisa. So mimi nimeletewa, lakini sio kama vile nilivyokuwa nimeona, na baadhi ya brushes sijaletewa, ambayo ilikuwa ni spool brush, eyeliner brush na foundation brush. So guys, asanteni sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine.